Wapendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja. Tuna imani moja katika ubatizo moja. Tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia. Kijana hapo penye huko mtaa, unafaa umtumikie God kwa hii time enyewe ni youth. CWA ni akina mama wa Katoliki ambao wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana. Kwa kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio. Simply means Mary, Queen of Heaven. Je, wajua neno parokia linapata mzizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yani mkutano wa waumini. Katika makala ya paroko na parokia, tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin. Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya paroko na parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku. Katika makala ya paroko na parokia, leo tunakupeleka moja kwa moja katika kanisa la Our Lady of Assumption iliyoko eneo la Karare, Jimbo la Marsabit. Hapo tunakutana na baba paroko wa parokia hii, wanachama cha CWA, CMA na wanavijana vile vile, na atatujuza zaidi kuhusu kanisa hili. Ungana nami tujue zaidi. Mimi ni Arbe Bonaya. Ni maeneo ambayo yanatawaliwa na wingi wa utamaduni, ambapo wengi bado hawajatilia manani umuhimu wa neno la Mungu. Lakini kuna wachache ambao walibahatika kupata na kuitikia wito, kama Boniface Surmat ambaye ni padri mwanajimbo na ambaye ni mzaliwa wa Lesamis katika jimbo la Marsabit. Alipata upadrisho wake tarehe 26 mwezi wa Novemba mwaka 2016. Na niliodainiwa tarehe 26 mwezi wa Novemba 2016 kama padri. Baada ya upadrisho wake, aliweza kufanya kazi katika parokia ya Kristu Chemichemi za Uzima katika eneo la Kalacha, Jimbo Katoliki la Marsabit, kama padri msaidizi. Baada ya kufanya kazi kwa takriban mwaka moja katika parokia ya Kalacha, alitumwa katika parokia ya Karare kama baba paroko. Posting yangu ya kwanza ilikuwa ni Kalacha kama padri msaidizi kule. Lakini baada ya mwaka moja nilitumwa hapa kama paroko. Ni from 2018 mwezi wa pili hivi. Kutoka mwaka 1970, kanisa la Karare kilikuwa chini ya katedrali ya Marsabit kabla ya kukwezwa kuwa parokia, ambapo wakati huo mapadri walikuwa wanatembea umbali wa kilomita kadhaa kwa ajili ya kuadhimisha misa takatifu. Kanisa hili la Karare kabla iwe parokia ilikuwa kwanza chini ya Cathedral Parish kule Marsabit, kwa sababu sio distance ambayo ni mrefu sana, ni karibu. Kwa hivyo wale mapadri ambao walikuwa Marsabit walikuwa pia wanahudumia hapa, na kutoka Marsabit wanakuja hapa kwa Jumapili na pia kwa masiku zingine kwa ajili ya huduma ya kanisa. Miaka 20 baadaye, kanisa la Karare liliweza kutenganishwa kutoka katedrali ya Marsabit, ila bado likabaki kwa parokia mbili ikiwemo Karare na Kargi hadi mwaka 2015, ambapo kanisa la Karare lilipotangazwa kwa parokia. Na wakati hiyo ilikuwa ni karibu 1970s.
kule. E, na 1990 iliweza kugawanywa kutoka Marsabit. Lakini sasa ikakuwa bado ni parokia mbili, Kargi, Karare. Kargi, Karare Parish. Waliendelea tu kuwa padri moja na kaa hapa, wawili wanahudumia Kargi na hapa. Haikuwa bado imegawanywa bado. Na ilipofika 2015, that is the official year kabisa ambayo hapa imefanywa kuwa parokia. Sababu ndipo barua iliweza kuandikwa ya kufanywa Karare kuwa ni parish peke yake. Kulingana na baba paroko, kanisa hilo ambalo lilianza na waumini wachache liliendelea kupokea waumini wengi mno. Wakati lilipoanza watu walikuwa wachache, lakini sasa vile tunavyoendelea imani inaendelea kukua. Katika parokia hii pia, ilivyo katika parokia nyingine, kuna vikundi tofauti tofauti vya sala kama anavyotuelezea baba paroko. Tuko na kikundi cha wanaume ambao inaitwa CMA, CWA ya kina mama, vijana, youths, alafu PMC wale watoto, alafu na altar servers pia wako. Niliweza kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha wanaume wa Katoliki CMA katika parokia hii ambaye alisema kwamba hakuna umri maalum wa kujiunga na chama hiki, huku akiwahimiza wanaume wote wa Katoliki kujiunga na chama hiki kama njia moja ya kueneza injili. Hakuna moja ina kanisa inasema huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Ni lazima wote utajaribu kusukuma, wote uwe pamoja, hata pamoja baba na mtoto wote akwae pamoja. Aidha aliongeza kwamba ni jukumu lao kama wanachama kwa mfano bora kwa waumini wengine, hili wawe imara katika sala na imani yao na kujiepusha na mambo ambayo yanawatenganisha na imani yao. Wasia yetu ya kanisa tukupewa moyo saidi ndio awe wanakuja kwa kanisa, na pia tusaidiwe hata kupata mafunzo, ndio hata hiyo wasia yetu tunajaribu kuingia ndani ya kijiji tujaribu kufunza hawa na kusukuma wa kanisa, kwa sababu utakuta karibu pasenti mingi ni wa Kristo lakini wamepotelea manyumbani. Naye Bilusi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanawake wa Katoliki ama ukipenda CWA alitufafanulia zaidi umuhimu wa kujiunga na chama cha CWA. Alisema kwamba kikundi hiki kinawapa kina mama fursa ya kutambua jukumu lao katika familia na pia katika kanisa, kwani wanatangamana na wanawake kutoka familia nyingine, kisa ambacho kinawapa wao fursa ya kujua mambo mengine mengi ambayo hawangejua bila kujiunga na chama hiki. Nikitoka kwangu nyumbani ninaenda kwa uchangamano, yani kwa kushikana na hawa kina mama, na ninajifunza mengi kushinda kwa hawa pia, mambo ya kanisa, mambo ya dini. Alafu ni mzuri pia wakati mwingine, yani ile kitu muhimu yani inanifanya nitoke kwangu nyumbani kama mama, ninajua jukumu langu ni nini, na huko pia watu wananiongojea na hapa pia kuna watu wananiongojea. So kuna vitu inanisaidia pande ya kanisa pia, na kuna vitu inanisaidia huko, so ninajua jukumu langu ni nini nikikuja hapa. Kwa kumalizia, aliwarai wanawake ambao hawajajiunga na chama cha CWA kufanya hivyo, kwani kinawapa fursa ya kujifunza au kujua mambo mengi yanayohusu maisha na imani yao. Akina mama wasikose kanisa, waendelee kukuja kanisa, na pia nina advice wale pengine hawataki kujiunga kwa sababu ya 1, 2, 3, wakuje tu wajione, alafu wakuje wajiunge. Hii chama ni mzuri, sio mambo ya kupita kando kando, so ni straightforward, ni mama kanisa na mambo ya dini. So ninawahimiza tu wakuje wajiunge na sisi. Kanisa hujengwa na vijana, ni maneno yake mwakilishi wa vijana katika parokia hii, huku akituelezea jukumu lao kama vijana. Sema kwa unajua kanisa ni vijana. Vijana ndio wako mbele kwa kanisa, kwa kila jukumu kanisa. So wakiwa wanapanga miza, mambo na choir practices, pia youth festivals mara mingi. Yeah.
Mbali na maendeleo ya kimani na kupokea waumini wengi, parokia hii inapitia changamoto si haba. Changamoto huwa ni nyingi sana hapa kwa sababu bado ni jamii ya wavugaji. Kuna wakati ambapo pengine kuna mvua inyesha, kwa hivyo wanyama wote wako wapi? Wako nyumbani. Wakati ule utapata hata ile namba inakuja kanisani inaongezeka, inakuwa nzuri. Lakini kunapokuwa jilali kidogo, kwa sababu watu wanatembea wanaenda mbali, unapata pengine ile namba inateremka kidogo. Ikumbuke Karare ni makao ya jamii ya Warendile ambao ni jamii ya wafugaji wanaotunza kikamilifu utamaduni wao, kisambacho kinampa paroko changamoto kuu. Na pia kuna mila tu na desturi bado watu wamezishikilia sana. Kwa mfano wakati tuseme kuna hizi haswa si katika center hapa, but ukienda katika outstations unapata pengine kuna harusi. Na harusi ni ya kitamaduni tu. Utapata watu siku hiyo kanisani. Wote utapata wame siku ya Jumapili, wote watakuwa wameenda pande ule. Au unapata mwalimu katekista anakuambia fadha leo usikuje, kwa sababu watu wote watakuwa wameenda upande ule mwingine. Mbali na changamoto wanazopitia, baba paroko ametaja waumini wa kanisa hili kama wakarimu na walio tayari kila dakika kujihusisha na mambo ya kanisa. Lakini unapata kwa wakati mwingine watu wetu ni wakarimu sana. Ni wakarimu sana na wanajitolea kusaidia katika kanisa. Ukiingia kanisa letu ndani utapata kuwa wakati nilipokuja huku zile system, ile sound system zilikuwa ni old. Na nilipotuzungumza na wazee kidogo CMA, walichukua kama jukumu lao la kuweza kuweka kanisa hizo sound system. Ilienda vizuri. Waliwanunulia vijana piano. Waliweza kuweka hizo sound systems nzuri zaidi. Hizo ni mambo tu ambazo inaendelea kukua. Na watu pia wanakuja. Pengine namba ile walikuwa na batizo ni chini, lakini kwa sasa inakuja. Namba ambayo inakuja ni juu. Unaweza pata mkono wa katekumeni 170. Kitambo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwa sasa watu wanaendelea kujua vizuri na kuelewa imani zaidi. Hapo msema tuseme wakati kuna harusi ya kitamaduni na pia kuna wanafunga ndoa na sherehe mbalimbali za kitamaduni wako inaendelea. Kwako hii inaashiria nini? Kwa sababu wengi wanasema lazima utamaduni tunze na wengine pia kwa upande mwingine wanasema lazima dini itunze. Ikwetu inakuwa ni iko very straight kwa sababu hatuwezi kuchukua dini na kuweka ndani ya utamaduni, bali ni kuchukua zile tamaduni zetu ambazo ni nzuri na inasafishwa katika kanisa. Unapita kama ndoa ya kanisa na ile harusi ya kitamaduni. Ile harusi ya kitamaduni haichukui vitu nyingi sana vile, kwa sababu kuna mambo ambayo inafanywa na yule mwenye anaoa na yule msichana mwenye anaolewa. Inakuwa ni vizuri kwa sababu inakuja inashikana vizuri. Watu wanaelewa umuhimu pia ya ndoa. Kwetu unajua kwa jamii ya wavugaji wanaenda wakitafuta bibi wa pili, wa tatu, nne. Lakini once kijana aitikie kufunga ndoa kanisani, anajua sheria ni yule bibi mmoja. So inakuwa ni kama mafunzo. Na unapata sasa zinaenda zikifanyika vizuri. Sio tu ile leo iko kesho hakuna. Watu wanaendelea kufuata ile sheria. Ni matarajio yake baba paroko kuwa katika siku za usoni watu kutoka eneo la Karare watatilia manani zaidi umuhimu wa Ukristo na imani yao ya Kikatoliki. Mpango wangu ni kuona kuwa wengi wanakuja na kuelewa dini hii ya Kikatoliki. Na mambo kama haya tutaweka iwe wazi. Kwa mfano sasa tuko na mpango zetu tofauti. Tuna pengine wale wazee wetu ambao wamezeeka sana, wako nyumbani kule, hawawezi kufika kanisani. Ni jukumu letu kuona pia kuwa wale wanampata Kristo
kule nyumbani. Kwa hivyo kwa mfano tu ilikuwa namba ilikuwa ni kidogo ya wale wazee ambao tunawatambua kuwa ni walikuwa ni Wakatoliki, lakini sasa wamezeeka na hawawezi kufika. Ni kuhakikisha kuwa wale wote ambao walikuwa wameshiriki katika imani bado wanaendelea kukuzwa hata katika uzee wao. Baba Paroko pia alipongeza vijana huku akiwataja kama nguzo muhimu katika parokia yake na halihaidi kuwahusisha katika mipangilio tofauti tofauti ya parokia kama njia moja ya kuwatenga na mambo yasiyofaa katika maisha yao. Vijana ni nguzo ambayo ni muhimu sana katika kanisa. Unaona kama hizi trofi hizi zote mbili ni katika miaka ambazo wameweza kuingia katika ile ambayo tunasema festivals, musical festivals, na waliweza kushinda kwa miaka mbili mfululizo ambayo wameweza kujiunga pale. Ni kuleta activities zenye zinawaleta pokopa pamoja, kwa sababu sasa ulimwengu unaendelea kuwa ni ngumu sana kwa vijana. Wanaingia tu mtaani hivyo hivyo tu. Kwa hivyo ni kuwapatia zaidi activities ambazo zitawashika kanisani na kuwafanya wawe busy. Katika parokia nyingi ambazo zilizoko katika maeneo ambayo jamii ya wafugaji wanapatikana, wanaume kuhudhuria misa imekuwa kizungumkuti. Hivyo hivyo katika parokia hii. Kama kina mama mna shida sana, kwa sababu angalau wameelewa zaidi na zaidi. Na unajua kanisani, makanisa nyingi ni kina mama wako kwa wingi. Wazee bado wako ni kama chini kidogo. Lakini kuhakikisha kwa wale wazee pia wamefika kiwango ambacho kina mama wako. Kuwafanya pia wao activities zao zi run. Kwa sababu unajua wazee wakwetu hapa wavugaji ni wao ndio kwa boma kule kufanya jambo moja mbili. Hapo wanakuwa busy sana kule mtaani na nyumbani. Mpango pia ni kuhakikisha kwa wale wazee wanakuja kuelewa umuhimu ya vyama hivi vya kanisa, kuelewa kabisa kuwa CMA pia ni kikundi kimoja cha kanisa ambao ni muhimu waweze kushiriki. Na pia kuona kwa namba ya wale ambao wanashika imani, wanabatizwa, inaendelea kukua. Hata katika ulimwengu hata kama inaendelea kuwa ni ngumu, lakini tunawapatia matumaini ya kuwa Kristo yuko pamoja nasi kila wakati. Na sio tu kukata matumaini, but kuelewa zaidi Kristo, especially kwa outstation zetu. Kwanza ni kabisa wale ambao wako sijui, mimi nikizungumza hapa juu ya outstation, pengine kule Nairobi ni tofauti kabisa, kwa sababu hao wetu bado wanahitaji zaidi kuelewa imani. Hapa naweza kuwa nazungumza Kiswahili, lakini ninapoenda katika sessions hata kuhubiri kule inakuwa tu unatumia lugha ili watu waweze kuelewa zaidi. Kwa sababu ukienda pale unazungumza lugha ya Kiswahili, watakuwa wanakuangalia tu, watakuja kanisani lakini hawatakuelewa zaidi. Padri Surmat pia alihimiza wenyeji wa Marsabit kuepukana na vita baina ya jamii kila uchao, bali waishi kama ndugu na dada kwa amani na upendo. Jimbo letu hili limekumbwa sana na misukosuko pana pale Borana, Gabra, Rendile. Wakati mwingine tunaenda tunaishi vizuri, mara moja hivi tunaona kama ukuta ule umebomoka. Ni kuhimiza tu watu wetu tuweze kuona sura ya Mungu kwa yule mwingine. Unapomuona Borana unamuona Mungu ndani yake. Usimuone tunakusema yule ni Mborana, yule ni Mrendile, bali tuweze kuishi katika upendo wa Kristo ule mmoja. Hata wafuasi wa Yesu au kwa ni katika kabila moja hivi au tu ni wa baba mmoja, lakini tofauti, lakini waliweza kuishi katika upendo mmoja ambao Yesu aliweza kuwapatia. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu wa jimbo la Marsabit kuweza kutupendane na upendo wa kweli, sio ule wa kudanganya na smile mbele yako lakini unapoenda nyuma yako na kudunga kisu. Kwa kumalizia, Baba Paroko alishukuru runinga ya Capuchin kwa kuchukua usukani katika uenezaji wa injili na kuwezesha walio mashinani pia kufikiwa. Kwanza asante kwa Capuchin TV kwa kuweza kunipa nafasi hii ya Paroko na parokia.
ni tool moja ya kueneza imani yetu. Pengine watu kule hawajui nini inaendelea huku mashinani, lakini kwa tuko pamoja katika imani, hatuwezi kuachwa nyuma kila mara, ni kushika imani Katoliki. Naam, natumai tumejua kanisa hili Our Lady of Assumption lililoko eneo la Karare, jimbo la Marsabit. Na kufika hapa, mimi sina budi ila kutamatisha kipindi cha Paroko na Parokia. Nakumbuka unaweza tufuata kupitia kwa njia ya mtandao ama kupenda Facebook Capuchin TV, Twitter na Instagram Capuchin Television Network, na kwa njia ya simu 0717424866 ama kupenda nambari ya arafa ikiwa ni 21760. Hadi juma lingine, mimi ni Arbe Bonaya. Pendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia. Hey, kijana hapo penye huko mtaa, unafaa umtumikie God kwa hii time yenyewe ni youth. CWA ni akina mama wa Katoliki ambao wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana. Kwa kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio. Actually simply means Mary, Queen of Heaven. Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yani mkutano wa waumini. Katika makala ya Paroko na Parokia, tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin. Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya Paroko na Parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku. This program has been sponsored by NCBA. Jina ni NCBA and it's been 60 years of financing assets. NCBA, go for it. Capuchin TV.